Karibu katika Boscom TV. Nyumbani ya Atalanta. Mimi mama Masai naroga naru kuna kaja huku kabisabiri na rafra Boscom TV. Naambia hiyo watu. Inasanya yote kama iko na Atalanta iko nyumbani karibu. Nafuatilia sisi YouTube, muziki, sanaa, biashara, comedy. Ikitaka nachekesa kodogo. Mahubiri kodogo napeleka karu kwa Mungu. Boscom TV. Nabariki katika jina la Ruku, barikiwe sana. Subscribe, like, comment, na share. Kama mzuri tena, nakalia hapo chini na gonga kengele. Silete mchezo katika Boscom TV, nyumbani ya Aseni yote. Tafara sisi, Boscom TV, na nafinya kengele kodogo. Asante sana mtazamaji wa Boscom TV. Siku zote tumekuwa tukikubariki na wasanii mbalimbali wa nyimbo za injili ambao wamekuwa kukubariki tukwa aina yote ile. Leo studioni niko na msanii ambaye atatujuza, labda nizokuwa nimesema injili na labda hii injili, anaimba bongo, atatujuza hiyo. Umekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii, tumekuwa tukikubariki kwa kweli. Na leo studioni namuona msichana ambaye anahanikiza kwa umbali, na mzungumzia nani? Sijijue jina, atatueleza jina, anatokea wapi na anafanyishughulisha nini hapa Kapsa Base na anaimba nyimbo za aina gani. Labda msanii, kamera yako ile pale, zungumza na msanii pale nyumbani, mweleze unaitwa nani, unatokea wapi na unaimba nyimbo za aina gani. Bwana asifiwe. Amen. Nami nashukuru Mungu kwa usema na uhai, ameniwezesha nikafika mahali hapa nilikuwa mfupa. Mimi ninaitwa Sheila Chemchumba, mimi ni mkaji wa Kapsa Base kama mwimbaji nikifanya music full. But kwetu nyumbani ni wasingishu pale mtasiwa, mali mtasiwa silimbo. Kifali kuna siwa machine na kuna silimbo. Na masante sana Massive Sirikwa na Zio Massive mko represented kwa kweli Mungu anajalia. Labda hapa Kapsa Base tunajishughulisha na biashara ama ni usanii tu? Kwa sasa ni usanii tu, but kuna ile nilo inatumika sana kama hustler nation. Hustler. Sasa nimekuomba hii kuna kika sana fanya kama kibarua. Oh, sasa wewe ni hustler tu. Mimi ni hustler. Pia sisi ni ma hustler hapa Boscom TV. Labda niulize tu kwa faida ya mtazamaji pale nyumbani, na shirika kanisa gani labda chumba? Mimi nashiriki katika kanisa la AIC. AIC Itigo. Itigo African Inland Church Itigo. Nikiwa Kapsa Base ni prison. Prison. Oh, AIC prison hapa. Well represented. Asante sana prison, mko tayari na msanii yuko ndani. Labda chumba safari ya muziki najua ijakuwa rahisi. Tujuze tu kwa faida yangu na mtazamaji pale nyumbani, ulianzaje na kagundua vipi kwamba mimi ni msanii? Kwa kweli safari ya usanii si rahisi kwa vile umesema, iko na changamoto nyingi. So hii nilianza kuimba last year. But nilikuwa tuseme, tunasema ni wito. Nilikuwa naimba na nikiwa mdogo, lakini nilikuwa najua future nitaimba. Ufuji future yangu sasa ni sasa. Yeah, yeah. Nilianza last year. Sasa kuna ilikuwa ni mwezi wa saba last year, nilikuwa kwa nyumba tu nikiwatch mawimbo. Unajua mimi napenda kusikia mawimbo za gospel sana. Sasa kuna huyu mama mfungwa anaitwa Joyce Langat. So nilikuwa napenda kusikiza mawimbo zake kwa sababu ni mama mwenye amekoma, na nilikuwa nikisikiza mawimbo zake nasikia nimetosheka. So nikaifurahia sana. Ninakumbuka nilite time 2 hours, 3 hours. Nikisikiza mawimbo zake ndipo hapo nikasema nataka nipigie huyu mama nimwambie tu success and congratulations for helping na unatutia moyo huku. Na nikaamua nikampigia tu simu kama salamu tu, naye akapokea na akaniambia, nikachinda naitwa Sheila Kimba natoka wapi, tukaongea naye na akaniambia maybe Mungu angependa tuimbe na wewe na tutapanga siku moja tukutane. Ndio nikafanya
Kwa kweli ni wito, nimesikia hiyo safari, najua sasa hivi hata mimi nikisema na wito wa kuimba na jito letu nimependezwa labda for example na nitumie Diamond niruhusu. Nikichukua simu yangu nipige Diamond, najua itachukua takriban miaka mitatu labda ndio aweze kushika. Lakini huko kuna neema bana, alishika tu simu. Ina maana kwamba Mungu alikuwa anakupigania katika safari ya kutambua usanii wako. Hivyo basi msanii pale nyumbani, unaimba pale bathroom, unamshauri ipo siku. Ajitie tu moyo. Labda mwachilia labda sasa hivi ngoma ngapi zile? Iko kwa YouTube. Ni manyimbo 4. Nyimbo 4 pale YouTube. Na hizi ngoma uliziachilia wapi studio ulitolea? Ulitolea wapi? Bosco Media. Bosco Media. Naam, mtazamaji ukipata kusikiza hizo nyimbo ni za Bosco Media na kwa kweli ni kazi nzuri. Maana mwelekezi wetu pia sisi hapa Bosco mtilibwa na Bosco mwenyewe anafanya kazi kutu, producer akiwa kijana Sam Lionizer simu. Naam, tunashukuru sana. Labda ni gusi tu kwa faida ya mtazamaji iliweza kupata nyimbo zako. Mwambie unaitwa nani pale YouTube, hasa kule jina gani iliweza kupata. Pale YouTube ninatumia jina tu kama Sheila Chemchumba. Utapata nyimbo nimeweka ya Tinyo. Ipo ate kuna ya Jamnyet. So ina maana tunaimba nyimbo kwa Kikale nje. Kikale. Sasa hii inawasia kuimba za Kiswahili pia kwa nasema huyo Bosco ndiye amenishika mkono na ni mtu mzuri na akiamua kufanyia kazi utaifurahia hata wewe peke yako. Mimi mwenyewe nimeifurahia kazi safi. Kazi safi. Na asante sana mtazamaji pale nyumbani ngi YouTube tafuta Sheila Chemchumba sio? Aweze ku like, subscribe na kushare pia na aweze kufuatilia ngoma zako. Labda chumba kabla najua mtazamaji anatamani kusikia sauti yako pia ukiimba kidogo na nini itafikia hapo. Labda changamoto ambazo umeweza kupata katika hii safari yako usanii, changamoto kama gani labda? Labda naweza sema capital. Capital pesa ni kitu kingine. Kama pesa ingekuwa hata unajua watu wengi sana ndio wanatamani kuimba lakini ni pesa tu ndio inapanga kuimba. Pesa tu. Pesa za kuingia studio. Sio kuna changamoto nyingine umepitia ni pesa tu. Kuimba na mambo ni rahisi. Na labda hii safari ya kuimba nyimbo za injili unajua pia huwezi tu kuimba hivi hivi, nataka ukue na uelewa wa neno la Mungu. Labda napitia Biblia sana niseme hivyo. Unasoma Biblia sana. Labda ni kitabu gani kwa Biblia ukisoma unaona ni kama inanisaidia sana katika kunitia moyo katika mambo ya usanii wangu? Sema ni pale Matthew 21:22 huwa nikisoma nasema if only you believe you will get whatever you ask. Nikaona the strong one tenye babu ni if only you believe, ukikumbuki pale tu kila kitu kitakuwa sawa. If only you believe. Hata mimi nashauri mtazamaji kila kitu tumezungumzia asahau, lakini asisahau if you only believe. Kwa kweli nikipata muda pia mimi nikiondoka studio pale naenda kupitia the old chapter. Maana sasa hivi sina kazi ya kufanya, najua hasa natakuwa naingia kugusia mengi pia na wasanii wengine. Labda Sheila si utuimbie angalau hata mimi nibarikiwe na msanii ambaye ako pale nyumbani atue moyo na shabiki pia wafurahie wasikie msanii leo ametuimbia moja kwa moja. Kamera yako ile pale, tazame mtazamaji, umwimbie angalau abarikiwe tu. Uanze ni wako chumba. Yeah, latest you just to skip. Kwangie amuja mnyeta pyeso Neji changu tenu senu Mami ngale pya mnyaja sire ju Ngale ga pya mnyeta pye uka jamnyeta Kwangu pye jamnyeta pye uka Kinyoi waga pya lwagi kyuktugu Akwange gote njamye. Asante sana chumba. Chamye imenikumbusha mungu moja katika tinzi ile ya Kikale. Huwa tunaimba pale Tegat Local Church Sikina. Inanibariki sana. Kwa kweli sikutarajia kama utaimba nyimbo ya Chamye. Maana pia mimi naipenda. Lakini umeimba na version nzuri na barikiwa. Najua mtazamaji pale nyumbani amebarikiwa. Labda unangependa kumsalimia nani, labda pale mama ama baba kidogo? Jile salamu na marafiki pia wajue kwamba umefika Bosco TV na watufuatilie sio? Kamera yako ile pale, zungumza na mtazamaji wakati ni wako chumba. Ningependa
napenda kusalimia watu wote nyumbani. Kusimacho sasa nikianza kusema kila mtu ni wenga. Kusema uli nisau. So kila mtu nyumbani na wasalimia. Hata marafiki wangu wote wenye wako Camp Sapet. Wote wenye wako pia huko Uasin Gishu na wasalimia. Hata kuna posi. Kuna Masai tena nilikuwa na mke alikuwa Arabu. Hata pia wewe hata kukua. Asante nimepokea salamu. Nimepokea salamu. Jumba kwa mwisho labda kwa hapo. Naisalimia watu. Kila kitu kina karibu mkono wa Bwana na wamtumikie Mungu kabisa. Na najua yeye anatuwasia mema na nikitumia tena wakibelieve watapata kila ambacho wataitaka. Na kweli. Nadhani chumba amemaliza, amesema kila kitu kina karibu mkono wa Bwana. Nashukuru sana pia Hassan wana niambia siku zote alimkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Sisi sio kamilifu, so tunazidi kumkimbilia kwa maombi na kukesha na kufunga, sio? Na itakuwa baraka. Na naamini tutasonga mbali, sio? Na asante sana mtazamaji amekuwa msanii Chumba, ingia mitandao ya kijamii YouTube pale fuatilia Chumba. Ulisema unaitwa Chumba na labda unajua kusahau kidogo. Sheila. Sheila Chepchumba mwenyewe. So labda mtazamaji kuna wale wanaweza kuandika Sheila Chepchumba na kuna maandika Sheila Chumba. Gani itamuelekeza kwa rais akupate? In fact hata ni Sheila, ndio Sheila lakini ni ile imekuwa common sana. Hata ukimwambia mtu anaitwa Sheila atasema Sheila. So hiyo kwa YouTube ni Sheila. Ni Sheila. Wajua pia Sheila inategemea na mwalimu wa chekechea pronunciation pia. Pia mimi naambiaga watu naitwa Fernando, mimi naambia pana ni Fernando, naambia pana Arne Silent naitwa Fernando. So mtu akisema Sheila aseme Sheila haina wasiwasi, lakini kwa kuandika hakikisha ameandika vizuri. Atakupata. Fika pale, like, subscribe, share, pia tupa comment, ndio? Apate ujumbe. Pia sisi tunasema Buscom TV, tupa comment pale. Like, share, subscribe. Ile kengele iko pale ikirize ikupatie notification. Pia naona simu yangu inakiriza, jumbe ni mingi. Naona Don mwenye photographer pale Nat Building anasema kazi safi Chumba. Asante sana ukuje nikupige picha. Wajua yule Don anapiga anafanya kazi za kupiga picha pale. Ukitaka picha za kisasa ambayo umepiga pose nzuri sana. Fika tu pale nitakuelekeza baada ya hapa. Upige picha moja nadhani labda ana mingi kuzungumza na wewe. Naona pia Tracy Talam mshirika wa pale AC Prison na labda unazokuwa unamfahamu anasema kazi kumtu. Namuona pia Msisiri Brand Kuzuki, asante sana. Na watu ni wengi, naona nani huyu, naona ni wengi. Naona bwana Hassan pia anasema salamu alaykum. Hassan mimi Mkristo, salamu alaykum, maelewa lakini ni sawa. Kazi kuntu, naona kina Desmond wako ndani, kina Alan Onyango. Wengi tu wengi, nikinafasika naweza kupitia lakini ndio sasa hivi nahitaji tu. Tuele ka kidogo vipi Chumba? Sio. Pia unasikia kutola ka kitu. Na mimi natosha mtazamaji kufikia hapo sana la ziada. Langu jina ni Fernando Ale, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie akuepushe na hicho la husda au sio? Na asante sana mtazamaji. Karibu katika Buscom TV, nyumbani ya talanta. Mimi mama Masai natoka Naruk na kaja huku kabisa.